Sitisho la mapigano la siku 10 kati ya Israel na Lebanon limeanza rasmi, likiratibiwa na Marekani chini ya uongozi wa Donald Trump, huku likilenga kusitisha mashambulizi makali yanayodumu kwa wiki kadhaa katika mpaka wa kaskazini wa Israel. Makubaliano hayo yameanza kutekelezwa mara moja na yanatarajiwa kufungua njia ya mazungumzo ya kudumu ya amani katika pande hizo mbili. Hata hivyo, imekuja baada ya mashambulizi makubwa ya anga kutoka Israel dhidi ya malengo ya kundi la Hezbollah nchini Lebanon, pamoja na mashambulizi ya makombora kutoka Lebanon kutokea maeneo ya kaskazini mwa Israel, hali iliyosababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni yakakimbia makazi yao. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, Israel inapaswa kusitisha mashambulizi ya moja kwa moja ndani ya Lebanon, huku serikali ya Lebanon ikipewa jukumu la kuzuia mashambulizi kutoka kwa makundi yenye silaha kama Hezbollah, ingawa Israel imesisitiza itaendelea kujilinda endapo itashambuliwa. Hata hivyo, kundi la Hezbollah halikushiriki moja kwa moja katika makubaliano hayo na limetoa msimamo unaoeleweka wazi, likisisitiza kuwa sitisho hilo lazima liambatane na kuondoka kwa majeshi ya Israel katika maeneo ya kusini mwa Lebanon. Licha ya sitisho hilo, Israel itaendelea kubaki na uwepo wa kijeshi katika eneo la ukanda wa usalama wa kusini mwa Lebanon, hatua inayozua hofu ya kuvunjika kwa makubaliano hayo endapo kutatokea chokochoko yoyote. Sitisho hilo linahusishwa pia na jitihada pana za kidiplomasia zinazohusisha vita kati ya Israel, Iran na washirika wake, huku Marekani ikitarajia kutumia muda huu mfupi kuanzisha upya mazungumzo ya amani yanayoweza kupunguza mvutano katika Mashariki ya Kati. Pamoja na matumaini hayo, wachambuzi wanaonya kuwa makubaliano haya ni dhaifu na yanaweza kuvunjika muda wowote, hasa kutokana na kutokuwepo kwa makubaliano ya moja kwa moja na Hezbollah na kuendelea kwa mvutano wa kijeshi katika eneo hilo.